Hello, habari, karibu kwenye chaneli yangu. Naitwa Rehema. Kama ni mpya hapa, karibu sana. Kama ni returning subscriber, thank you for stopping by. Leo nimekuja na video nyingine, nakwenda kushare na ninyi story ambayo imenihuzunisha kidogo na sababu ambayo imenifanya ni kae nyuma kidogo ama nisiposti kuhusu nywele zangu. Unaona hata nimevaa mawigi. Yani, it's like natamani kunyoa, natamani kunyoa. Nakumbuka last week nilikuwa nimesuka crochet, kama mnakumbuka kuna video niliposti nikiwa nimesuka hizo nywele. Sasa nilikuwa yani, huwa mara zote huwa nafumua nywele zangu peke yangu nyumbani, lakini that day nilikuwa sijisikii vizuri, nikasema wacha niende wapi, wacha niende saluni kwenda kufumuliwa nywele. Kilichonikuta, nimeenda pale nikakuta watu wengi kidogo, so kulikuwa kuna this lady mdogo mdogo alikuwa ananifumua. Nikamwambia, nikawa namwelekeza jinsi ya kufumua, yani usikate crochet kwa juu, yani usikate kwa chini, yani I mean usikate crochet wakati unafumua. Unatakiwa ukate kwa juu kidogo, then wakati unafumua mistari huwa zinatoka zenyewe. And I was like, alikuwa kambishi kabishi. Ananiambia, au usijali, sitokukata na kuona, si unajua ile. Oh, sijui hivi. Nikasema it's okay. Ngoja nitulie nifumuliwe. Nimefumuliwa nywele. Ile nachana nywele zangu zinatoka kama, yani nikichana nywele hivi zinatoka bunda hivi. Nikichana zinatoka bunda hivi. Kwa hiyo akawa amenikata nywele sana. Huku nyuma amenikata, this side amenikata. Nilichukia sana. Amna kitu nachukia toka kukatwa nywele. Nakumbuka last time nilikatwa hapa mbele tu kidogo and nilimind sana huyo mtu and nikawa very down siku hiyo, nikawa najisikia vibaya. Yani nywele zangu is my everything, yani I love hairs. Yani nimefika sasa, sijui nifanyaje, sijui ninyoe, sijui niendelee, sijui zitakuwa tena, sijui hazitokuwa tena. Yani imebidi tu sasa nivae mawigi kwa sababu huko kichwani hapaeleweki. Yani hata kama nikisema nisuke mistari midogo midogo ya kawaida, kuna sehemu yani nywele zinabaki kama umepunyuliwa, yani nafasi kabisa zinaonekana huku huku. Yeah, so guys, kama unaweza au kama wewe unamwamini mtu kufumua akufumue, lakini kama unaweza kujifumua mwenyewe, tafuta siku ukae nyumbani kabisa, uipoteze, bora uipoteze, ufumue nywele zako mwenyewe. Lakini unavyoenda huko masaluni, kazi yao wanataka tu kufumua haraka haraka waendelee na kazi zao, na wanakuwa wabishi, yani wabishi, yani hawataki kukuelewa, yani wanaona kama unawafundisha kazi, yani kama wako na experience sana, hawawezi kukukata. Wanakuhakikishia kabisa hawawezi kukukata, lakini wamenifanyia kitu kibaya sana. Yani moyo wangu ulikuwa unauma, yani mpaka leo I'm not feeling well, ndio maana hata I'm not posting much about my hairs kwa sababu I'm feeling bad. Yani I'm feeling bad. Sasa I'm just dilemma, ninyoe au nisinyoe au niziache tu zitakuwa. Lakini sasa I'm asking myself, hata kama nikiziacha zitakuwa sasa si zitakuwa zingine ndefu, zingine fupi, sijui. Kwa hiyo nisaidie kucomment hapo chini, uniambie nifanyeje, either ninyoe au niziache zikue, japokuwa zingine zitakuwa ndefu, zingine zitakuwa fupi. Comment down below, niambie nifanye nini. Jamani, huu ni ushauri wa bure. If you have time, kama una muda, please fumua nywele zako mwenyewe, au fumuliwa na mtu ambaye unamwamini kabisa, huyo hato nikata nywele. Mimi nimekatwa nywele na nimekosa amani kabisa. Amani kabisa imepotea. Yaani nikiangalia nywele zangu yani I feel like crying. Sikio na yani nilikuwa natamani kulia, natamani nimpige, natamani ni lakini haiwezekani. Nilikuwa nimeshakatwa, hamna namna tena. Yeah, that's all. Nikasema ni share na ninyi. Nishauri hapo chini, niambie ninyoe au niache. Basi nitaweka pia picha hapa nionyeshe jinsi nywele zangu zilivyo katika. Yaani hata I'm not confident again kusuka ama kubana, nywele zimebaki chache. You guys, nisaidieni hapo chini mniambie. Na kama una idea yoyote ya mafuta ambayo yanakuza nywele kwa haraka sana, sijui. I don't know. Please help me.
comment hapo chini uniambie either ni nyoe au ni achi zitakuwa na wenzake. Yeah, so hii ni video siku ya leo. Please like, comment, share. Na asanteni sana kwa wale watu ambao mmeonyesha support. Tumefikia subscriber 1500 na wapenda sana na Mungu akubariki. So see you in my next video. Bye bye.